David Wakoge, mkaaji wa hapa 60 meters zikakuwa submerged. Na venye unaona ni ya kwamba wakati huo mchanga ulipita, reli iliachwa ikiwa hanging ama iko juu, imepaa juu. Na kwa hivyo shughuli za reli zimesimama kwa sababu tuko na ile treni ambayo inatoka Kikuyu kila asubuhi inaenda hadi Nairobi na jioni inarudi. Saa hizi haiendi kwa sababu ile drainage ambayo imetengenezwa ni drainage ambayo ni mbaya, na ile ambayo iko imekuwa ya kuwa nini blocked. Kwa hivyo unakuta maji yote inapata hapa, na hii maji ambayo imebomoa hapa kwanza imepita kwa maboma za watu wa Dhogoto ili ifike hapa. Kwa hivyo hata wao wameathiriwa sana. Tafsiri ya binadamu, kwa sababu hakuna mambo ya drainage imewekwa mzuri sana. Ndio unakuta maji imekuwa diverted, inaingia mahali ambapo haistahili kuingia. Kwa hivyo mambo ya transportation, mambo ya huduma ya reli haiwezi ingia kwa sasa hivi. Mpaka sasa wajue vile watahamisha hii reli waipeleke mahali pengine, ama kuja waunde barabara mzuri ambayo ni ya kisasa. Kwa sababu hii reli imekaa miaka 128 kuanzia wakati mzungu alikuwa hapa. Mambo mengine ni sisi ambao tunajiletea, kwa sababu mtu akijenga kadokado ya maji ama kadokado ya mto na mnasema kuna mafuriko. Mafuriko haina shida, ni vile tu zimeingia katika mahali nyumba ya maji mahali iko. Kwa hivyo ni lazima tuzigatie na tu wajibu wa neema. Kama ni kujenga nyumba, tujenge kama 30 meters away from the mto. Kwa sababu hii mambo ya mafuriko inasababishwa na mambo hayo, kwa sababu mchanga inapokuwa inalimwa inakuwa ni mchanga nyepesi ambao inaweza bomoka kwa rahisi, kwa sababu imekuwa na mchanganyiko wa mambo ya binadamu. Hata kama reli itatengenezwa, na tukeuliza hasa kwa sababu kuna mkazi mwingine ilikuwa imefanyika miaka kadhaa hapa the same place, walirocate hiyo reli hata kama ni a few meters on the left side, na hiyo maji yenye bado ya drainage, kwa sababu bado itakuja, wajue vile watadivert hiyo maji mpaka kwa mto ile ya Dhogoto. Jina naitwa Anthony Nganga Mushiri, mimi ni mkazi wa hapa. Na mtazamaji, ni Kiambu, umeweza kuona reli ile jinsi ambavyo ipo, imeachana kabisa na ardhi na ninginia. Na ndizo njia ambazo ndugu zetu wanapitia ile kusukuma gurudumu la maisha. Kwa kweli ni picha ya kusikitisha na ya kuhuzunisha. Tusisubiri idadi ya watu 24 ama watu 50 ifike 100 na tuone kwamba ni janga. Nafikiri kuanzia leo tu vichwa vije pamoja, serikali kuu na serikali za kaunti, tuhakikishe tunaokoa vipi. Lakini mojawapo ya swala ambalo tayari ni muhimu tulifanyie kazi ni kuzuia mkurupuko wa maradhi. Na kuna mtu amesema tuwaomba usaidizi. Kuna mtu amekwambia akiona hii reflector na furahi hata kushinda. Maana yake anasema anajua hawa ndio watu ambao wanatujali. Tutafanyaje kwa hili? Okay. Naam. Sasa kuzuia mrupuko wa maradhi yanayoletwa na maji machafu, lazima tuchukue tahadhari wewe individually yani, na kwenye jamii. Ilo jukumu lazima lianze kwako kwanza. So kwa sasa kutakuwa na contamination ya maji, either visima ama yale maji unayo watu wanayotumia kwenye jumba. Sasa kuna usaidizi tunapeana wa vifaa ambavyo vinatiwa kwenye maji vya kujaribu kufanya yale maji yawe masafi, kwa sababu contamination inaweza kutokea kwa sababu ya ile pilferage na mito kupita na zile vile visima. So ni lazima wewe mwenyewe uchukue tahadhari, ujaribu kuyasafisha yale maji kabla ya kunywa, ndio tupunguze uwezekano wa maradhi kama haya kufanyika. Pili, sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunajaribu kufanya kazi na county, serikali ya county na pia serikali kuu, wizara ya afya, kufanya surveillance kupata kujua maeneo gani yamepata athari za mlipuko gani wa magonjwa fulani ambayo yametoka. So kwa mfano kama kutatokezea cholera ama nini, lazima kuwekwe mikakati fulani ndio isi spread ile. Kumbuka haya ni maji yanaenea, yanakwenda. Ushaona. So pengine itakuwa ni sehemu moja, lakini ukisha kupata ile case moja, lazima mikakati fulani ifanyike kwa haraka, kwa sababu maradhi kama cholera ni ambayo yana spread haraka na yana spread kwa maji pia. Ushaona. So vitu kama hivyo lazima tuwe kufanya kazi. Na nyinyi huwa mko mstari wa mbele, maana narudia na ile picha ya nyuma alikuwa nimeona mnaelekea Tana River na wapi, kule wakati mwingine
mwaenda kuokoa maisha ya watu, na wakati mwingine njia zile zile ambazo mnazitumia huwa wakati mwingine waweza ona kama mbe imetulia ile njia kwa sababu hakuna maji, lakini kumbe ule udongo wote tayari wausha nyonya maji ya kutosha. Wakati mwingine nakuwa ni yale maporomoko ambao wakati mwingine pia yanachangia yanatarisha maisha yenu na matarisha watu wengine. Safari hii naomba hilo muweze kulizingatia sana, kwa sababu najua kwamba huwa ndio nyinyi ndio mtetezi wa kwanza. Ndiyo. Lakini pia usalama wenu ni bora zaidi, ndio zile huduma ambazo mnazipeleka ziwafikie kule. Ushauri wako baada ya kwamba umeifanya kazi kwa kipindi, kuna mambo umeweza kuyaona, unawaambiaje viongozi wa kaunti hizi 47? Kwa uongozi lazima wachukue majukumu na lazima tusaidiane sote. Ushirikiano ni lazima. Naam. Tutaendelea kushirikiana. Hili si jukumu la mtu mmoja ama shirika moja. Ni maafa yametupata sote kama nchi, lazima tuje pamoja. Hata jamii pia ina jukumu lake la kujaribu kuzuia maafa yasizidi kupatikana kama hivi. So hii mambo ya surveillance, kutizama kama kuna athari yoyote ya maradhi. Pili pia, kwa sababu watu wamepoteza maisha, jamaa zao, kuna walopoteza makazi, kuna walopoteza mavazi na vitu vyako vya nyumbani, walopoteza mabiashara. So hizi zote ni athari pia ambazo zina affect kisaikolojia kwa watu. Sa huduma nyingine ambazo tunapeana pia, ambazo county pia zinafaa zihamasishe watu, ni namna ya kuweza kusaidia watu kupata usaidizi kama huu wa kisaikolojia pia. Na daktari hapa yuko wa kisaikolojia atatuambia vizuri pia zaidi kwa athari ya hivi. Ni muhimu pia, na sio kutizama tu mlipuko wa maradhi ya maji. Na kile kitengo cha kupambana na majanga, kile tuna kitengo chetu rasmi cha kupambana na majanga, mnashirikiana nacho vizuri pia? Tunashirikiana. Kuna hela maana zinatengwa kule, sivyo? Isho mecheka sana. Kuna hela ambazo zinatengwa ambazo naamini kwamba wakati huu lazima nyinyi mfanye kazi kwa karibu sana kuweza kusaidia. Tunashirikiana na tunashirikiana sana. Kuna kamati nyingi zinakaa ambazo sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tuko ndani. Tuko hapo, decisions zikifanywa, na sisi pia tunapata nafasi ya kuweza ku-influence ile decision, ya kusema opinion yetu pia ni vipi. So tunaendelea kushirikiana, na sio kwa ati ni mara moja. No. Hii ni ushirikiano unaendelea, whether kuna janga ama time ya preparedness. Na moja kwa nini nakuuliza maswali? Naona mbele unasonga, kuna swali nitakuuliza kwa sababu mwisho wa kwisha tutakuhitaji wewe. Leo atasikumama mambo akiwa mabaya kwa Mohamed, atakupigia simu akwambia sogeni huko, na pia vile vile Dr. Haruni na mhandisi Howard. Kuna swali moja nitakuuliza sasa hivi. Mfuko wenu nyinyi mnahitaji wa hisani, si ndivyo? Mfuko wenu mnahitaji wa hisani. Mfuko ukoje? Mfuko si mzuri sana, Rashid. Kwa sababu tunaona athari zinazidi kupanuka. Mahitaji yanazidi kupanuka. Hivi sasa watu karibu 29. Naam. 29,000 households ambazo zimeathirika kwenye hizi county 26. Na numbers ni kama zinaendelea kuathirika. So tunahitajia wafadhili zaidi kuja kutusaidia, tushirikiane sote. Hili ni janga linalotukabidhi sote. Naam. Mafuriko yanatu affect sote, so tunahitajia usaidizi ili tuweze kupunguza ile athari kwa wananchi. Naam, shume kuuliza maswali leo ni muhimu sana, ndio watu wasione kwamba popote pale basi Red Cross wanaweza fika. Wakati mwingine kama mnaona hawajafika, mjue pia uwezo wao unafanikishwa na mimi na wewe na wengine. Tukiwapa mfuko mzuri watakwenda. Na kama dakika mbili nitakupa moja, Mohamed, so, uweze kuniambia maana yake una kile ambacho unapitia uko sio kama una kile. Nitakuuliza swali moja tu ulijibu kwa kama kwa dakika moja. Vipi tunachopitia sasa hivi kitatufanya tukose yale ambayo yanatuhangaisha sasa hivi wakati wa ukame? Mpangilio na uwajibikaji haswa na watu wenye wamepewa hiyo jukumu ya kulinda wananchi na vitu zao. But before we even do that, a quick one. This country has made decisions in the past which really completely changed, and I really like the times of the great president of this country, Kibaki. Nairobi used to be clogged, traffic and a lot of things. Decision was made for us to do bypasses. Nairobi saizi kuna bypasses mingi sana ziliathiri watu. Nyumba nyingi sana zilibomolewa. Tulipiga kelele, lakini sasa
faida yenye tuko naye leo ni kwa sababu ya hiyo. The problem this country is today facing with flood and flood issues and emergencies, it needs a decision like that taken by the county governments, the national governments, so that we are able to say our planning of the city has to be wholesomely changed and a lot of things have to be done. Naam, shukrani. Najua tungeweza kuzungumza lakini bado Aisha, simu yangu utaiona sana sana, tutakuwa tunakuregesha hapa mara kwa mara, ima kwa kuja wewe mwenyewe ama kutupa tu takwimu za kila siku tukiwaambia watazamaji wetu. Kwa asante sana meneja shirika la Usalaba Mwekundu, asante kwa ushauri wako, kila laheri katika kazi. Okay. Lakini pia maslahi ya wale wanaowapeleka pia mwape kipaumbele, na Wakenya tusaidie kwa kidogo tulicho nacho kuwasaidia ndugu zetu tuwawezeshe. Ndugu yangu engineer Oad pia vile vile, Maya, asante sana kwa kazi nzuri, endelea kama unavyosema, nyinyi ndio wale watu ambao mnafanya kazi kidogo karibu na uenda wazimu. Kwa uenda wazimu tuone kule nje kwa wale ambao wanavunja sheria. Mohamed Ismail, asante sana, sio Kimau, mmekuwa mfano mwema, na yale ambao yanaendelea pale mkiyafanyia kazi wengi wataiga kutoka katika muongozo na usimamizi wa estate. Na tuweza kuona mambo kama yanaendelea. Daktari Aruni Saka, asante sana, tajiriba yako tumeweza kuiona. Kwa hiyo nafikiri unachosema ni kwamba serikali iwajibike, tusubiri yametufika ndio tuanze kubabaika, tuyachangamkie kabla hayaja kutufika. Lakini kabla ulale, kabla uamke, pigia simu ndugu jamaa na rafiki ili ujue yuko salama, yuko salama. Kama wako salama, mtu wa kwanza kumtafuta ni yoyote yule ambaye anawakilisha shirika la Msalaba Mwekundu, huyo atakimbia kwa haraka wakati na yeye anaomba serikali imuwezeshe ili afanikishe malengo yake. Mengi ni baadaye katika taarifa zetu kuu na Swale Mdoe. We'll be right back.